Ninakusalimu mpendwa katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Niko hapa kusema maneno machache na wewe mwana DMS mwenzangu, mjumbe na mdau wa idara ya muziki na uimbaji kokote uliko Tanzania. Niko hapa kuzungumzia wimbo wetu ule maalum sana wa Misingi 16 ya Imani. Misingi ya imani yetu tunayoisimamia, misingi ya wokovu wetu kamwe hatutaiacha. Yako mambo machache ambayo ningetamani sana niseme na wewe. Jambo la kwanza, wimbo huu tungetamani sana uwe wimbo maalum kwenye kila tukio na kila eneo la kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Lakini pia nikuombe sana, wimbo huu hauongozwi, yani hakuna muimbishaji anayetangulia kuimba wengine wakaitikia. Vile ambavyo umerekodiwa na umewekwa kwenye platforms zetu ufanywe vile vile. Na kwa wewe ambaye ulikuwa hujui, tunayo platform kubwa sana. Tuna online TV yetu sisi kama idara ya muziki na uimbaji. Ukienda tu kwenye YouTube channel yako ukabonyeza ukaandika TAG DMS, basi utaiona. Alafu nakutia moyo subscribe pale kwenye kile kidude chako chekundu. Kwa hiyo utaukuta huo wimbo. Lakini kuna mambo machache ambayo nitaka niyaseme kwenye wimbo huu. Kwanza kabisa, kwaya zetu, timu zetu za praise zinatiwa moyo kuimba wimbo huu kwenye matukio yetu makubwa. Hivi tunavyoelekea kwenye maadhimisho ya makanisa ya mahali pamoja mwezi wa 4, ningetamani sana kwenye kila mkusanyiko wetu wimbo huu uimbwe. Lakini sio tu kuimbwa, najua kwaya zinaimba, praise team zinaimba, lakini ningetamani niwaombe, hebu tuwafundishe sasa kwaya za watoto. Zile kwaya za watoto wafundishwe kuimba, waimbe ule wimbo ili uwasaidie. Unajua huu ni zaidi ya wimbo, ni zaidi ya taarifa kueleza misingi tu ya imani. Hapa inatusaidia sana kama kanisa la nchi, kama kanisa la Tanzania Assemblies of God, kuwaambia watu wengine ni nini sisi tunachokiamini. Tunaamini juu ya kuwepo Mungu mmoja na kadhalika. Naomba nisitaje hiyo misingi, lakini hii inakusaidia. Maana hakuna taasisi yoyote duniani ambayo haina mambo ya msingi yanayoifanya taasisi hiyo kuwa pamoja. Kwa hiyo naomba nikutie moyo, tuwafundishe watoto. Itawasaidia sana watoto kukua wakielewa kanisa la Tanzania Assemblies of God linaamini katika jambo gani. Mwishoni, kwa kumalizia, ni kuombe. Kuna mabadiliko kidogo tumeyafanya kwenye wimbo huu, kwenye ule msingi namba 3, ambako tulikuwa tunasema Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa tumesema uungu wa Yesu Kristo. Maana yake nini? Ni kwamba ukisoma katiba ya Tanzania Assemblies of God utagundua kwenye ile ibara ya 5 kwenye misingi ya imani, ule msingi namba 3 unazo sifa kubwa mbili. Una Yesu mwana wa Mungu, lakini unamsema Yesu kama Mungu mwenyewe, the deity of Jesus Christ. Maana yake sisi tumeamua kuusema uungu wa Yesu mwenyewe. Maana yake Yesu alikuwa ni Mungu mwenyewe kwa 100%. Na utaipata sio muda mrefu hiyo audio yenye mabadiliko hayo ambayo inaonyesha kuna tofauti. Nimetaka nilete ili kwako mapema ili utakaposikia mabadiliko hayo usije ukafikiri ni version nyingine. Tunayo wimbo mmoja ambao unaiwakilisha, unaisemea ni kama sauti ya kanisa letu katika maeneo yote. Na kutakia baraka nyingi za Bwana unapoendelea kuendeleza kipindi chako cha ibada njema kanisani. Mungu akupe neema, inua moyo huo wa ibada ili kwa pamoja tukamwabudu Mungu wetu. Mungu akubariki na kutakia baraka nyingi za Bwana katika roho na kweli. Msifu Mungu leo. Amen.